nimekuja hapa kwa lengo hili moja. Ni mganga gani anayekuzidi wewe uwezo ili niende akaweze kunisaidia nimkomeshe huyu mshenzi? Maana kanifanya mimi kama daraja. Watu wapo. Tena wapo watu wengi sana wenye uwezo kunizidi mimi. Ila gharama yake ni kubwa. Je, unaweza kununua ngamia? Ama ng'ombe mwenye nundu? Au farasi mweupe kwa ajili ya kafara? Haya makubwa. Hasa mimi napata wapi hizo pesa nikanunua hivyo vitu? Naitoa wapi? Jambo lenyewe umelijenga wewe mwenyewe. Au unanikomoa? Nisikilize nikwambie. Ipo njia moja tu ambayo ilikuwa imebakia. Tena na ndo njia ya kimaskini ambayo kuwa inaweza kutatua ile tatizo milele. Hapo. Hebu niambie, ni njia gani hiyo? Ni ngumu kidogo. Njia ngumu hapa duniani ni kwenda mbinguni tu, lakini haya yaliyobaki chini ya jua yote mepesi. Hebu niambie. Yule jamaa anatakiwa afe kwa kupitia njia ya mikono na sio kutumia uchawi, kwa sababu zindiko lake ni kubwa. Baba, kwa masharti hayo mimi siwezi. Uwe na siku njema tu. Na ni bora tu uondoke, kwa sababu nimeshawachoka. Kila siku mnakuja hapa mnaniwekea mimi kelele, makame. Angalia miguu yake vile ilivyo mibaya, sura imepauka. Bwete mpenzi wangu, yani leo umenifurahi. Nini bwana? Mimi nimekumiza. Bwete una shida gani? Mimi naye leo basi. Ila una masiara bwana, mimi nimekumisi. Unapoongea kirahisi eti mimi naye basi. Bwana bwana. Mapenzi yetu yamefika ukingoni. Nitegemea nikuoe. Furaha yako ndo furaha yangu mimi. Shida zako ni shida zangu mimi. Nilipokuwa kwenye giza, wewe ulikuwa mwanga kwangu. Hisia zako ni hisia zangu mimi. Leo hii umesadiki kabisa kulala na yule Makame. Umeamua kabisa kumvulia nguo Makame. Afu leo hii unakuja tu kirahisi mpenzi wangu Bwete. Unajua jinsi gani naumia? Unajua jinsi gani ninavyopitia maumivu? Yaani umeenda kumvulia nguo Makame kama rushwa. Kiko wapi sasa? Kipi sasa ulichokipata? Niambie sasa kipi? Yaani bado mama yako anaendelea kunitukana. Mama yako amekuja amenipiga kibao, amenitukana kwa sababu yako. Na isitoshe, huyo mtu wako la naye anatembea huko mtaani na kunitambia, ananiambia niongeze ufanisi mimi kitandani. Hebu niulize, maumivu ninayopitia mimi, je, ungepitia wewe? Au kiatu nikikivaa mimi, nikikupa utaweza kukivaa? Na kuuliza. Hebu fikiria jinsi gani inavuma, maneno ya kejeli, maneno ya kalao. Inaniuma. Au nifanye nini moyo wangu? Niupasue uone maumivu ninayopitia? Na kuuliza wewe. Na hisia mimi. Bwete, kwani mimi nimefanya hivyo kwa kupenda? Nimefanya hivyo kwa sababu walisema. Kwa ningefanya hivyo hata niache huru pamoja na familia yangu. Nataenda mbali. Hivi, ngoja nikuulize swali. Unahisi ningekuambia ungenielewa? Nyamaza. Eti nilifanya hivi ili aende mbali. Ameenda mbali.
Bwete, lakini amini anazungumzika mpenzi wangu. Mimi bado nakupenda. Nifanya tu kwa ajili ya familia. Yanazungumzika Yaani kwa makosa unaofanya makusudi unasema yanazungumzika. Matatizo ya kifamilia. Mimi nimefanya naye siku moja tu. Sikiliza nikwambie, ondoka. Bwete, mimi ondoka. Hakuna msamaha kwenye makosa ya makusudi. Naumia. Na uvumilia vingi. Mimi sijapanga yawe hivi. Bwete, basi nielewe. Toka! Mimi siwezi. Nimekwambia toka. Siwezi Bwete. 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 Fungua mlango basi. Fungua mlango tuongee hata kidogo. Bwete. Bwete. Yale tuliyapoteza leo naita yarudi. Wakati nipo mbali nawe, nilikuwa nalia peke yangu, nikikumbuka mazuri yetu, tulivyokuwa tukicheka kama watoto. Utamu wako bado ndani yangu, sauti yako ya mahaba ilinilaza kila usiku, hata niliposema nimekusahau, moyo wangu ulikataa. Ameniacha. Amesema nitaki tena. Na sitakuja kumwona tena katika maisha yangu. Dada, ni kwa nini shemeji amefikia hatua hiyo kusema maneno hayo? Nikimwambia si ataniona sina akili na nitakuwa nimejizalilisha au atanidharau. Potelea mbali, ila inabidi nimwambie kwa sababu anajua ukubwa wa tatizo. Dada, nilijua njia ambayo nimetumia ni sahihi na itakuja itarekebisha kila kitu, lakini kumbe sivyo. Njia hii ndio imenifanya mimi pamoja na mpenzi wangu Bwete tumeachana, na hakuna hata nililolijenga zaidi ya kubomoa kila kitu. ni njia gani hiyo dada? Nimediriki kumpa mwili wangu Makame ili atuache huru mimi pamoja na familia yangu. Nilifikiria itakuwa hivyo, lakini kumbe sivyo. Nilifikiri nikimfanyia hivyo Makame ataondoka na tenda mbali kabisa, lakini sivyo alivyofanya. Inafikia hatua Makame anaenda anamtambia Bwete kwa yeye ameshatembea na mimi. Ila nilifanya yote haya nikomboe familia yetu, kwa sababu familia yetu iliyokuwa mwanzoni na sasa hivi ni tofauti. Nilihitaji ile amani, upendo wa mwanzoni mimi, lakini wala haikuwa hivyo. Tumefikia hatua Bwete kama kunikataa. Huyu Bwete ndo alikuwa ananitoa mimi kwenye mawazo. Bwete ndo alikuwa ananifariji nikiwa na matatizo, ndo alikuwa kipaumbele. Kisa tu sijamshirikisha hivi wa kuniacha, nimebaki peke yangu. Hivi ina maana kufanya hivi mimi nimekosea, ama kutaka kuikomboa familia imekuwa kosa, si ndio? Ngome kitu mdogo wangu, niko peke yangu, yaani kama ni giza, nipo katikati ya msitu afu sielewi wapi naelekea. Nani mimi wa kunishika mkono sasa hivi, wa kunifuta ya machozi ambayo yananitoka? Ilikuwa ni Bwete peke yake, hamna mtu mwingine wa kunisaidia. Sijakosea,
Usinitenge kusema eti nimefanya hivyo kasema dada yangu ana akili. Ni mpumbavu. Hapana, sijakosea. Nilijua saa imefika, wewe ukustahili pumzi yangu. Kuna kitu nimefikiria tayari, nishapata majibu yake. Kitu gani hicho? Nimechoka kukaa nyumbani kwako. Unasemaje wewe? Hivi nikwambie nini kuhusu hizo kauli? Mbona unapenda sana kuziongelea? Wewe unafikiria ukiondoka hapa mimi nabaki na nani? Nahisi huruma zangu zimeniponza. Wanao hawanitaki kwenye nyumba yao, hawaniheshimu, hawanijali kama baba yao. Wananidharau, wananiona kama takataka ndani mwao. Mimi naona bora niondoke tu. Nakuomba shemeji yangu, naomba msamehe dada. Unajua kabisa matatizo ambayo yanatokea pale nyumbani. Watoto tena. Kesi za watoto kila siku, kesi za watoto. Niliwafukuza ukawatetea wewe. Sasa hivi tena kesi za watoto. Unaniambia unataka uende mbali. Mimi unaniacha na nani? Sasa basi wanaondoka wao mchana kweupe. Bora waondoke wao kuliko wewe. Hivi unavyosema masuala ya kuondoka mimi naishije? Nachekesha kweli. Eti naondoka. Mimi unaniacha na nani? Nilipokuchagua aondoke mtu hapa. Lakini sio rahisi kukushirikisha, kwa sababu amefanya uamuzi ule kwa ajili ya kutetea familia yetu. Sasa badala wewe ushirikiane naye na kuweza kumkomesha yule mpumbavu, unamwacha. Na kuomba shemeji, dadangu bado anakupenda. Naomba mkae chini mwaongee. Yale tuliyapoteza leo nayaita yarudi. Shemeji, wakati nipo mbali nawe nilikuwa nalia peke yangu, nikikumbuka mazuri yetu. Wow. Diana, vipi? Mbona sasa unaonekana una nuru? Shida nini? Shida nini? Alafu nalia. Unalia nini? Yale tuliyapoteza leo nayaita yarudi. Wakati nipo mbali nawe nilikuwa nalia peke yangu, nikikumbuka mazuri yetu, tulivyokuwa tukicheka kama watoto. Utamu wako bado ndani yangu, sauti yako. Kwa hiyo na ulikubali kabisa ukakaa chini ukajadili na mmeo aende kwa mwanamke mwenzio akachune pesa. Mbona kwenye familia yetu hakuna mtoto mjinga kama wewe? Na yeye alivyoona kafanikiwa, kakuona wewe ni kinyago cha mpapule, si ndio? Ngoja. Shangazi, sasa unaenda wapi? Mganga, wewe ndio ulompatia dawa Makame ili aweze kumfanyia mamangu. Sasa kwa nini umeshindwa kumpa dawa kumtibu mamangu? Nisikilize nikwambie. Nadhani mimi sio binadamu. Na mimi ni binadamu kama nyinyi ambavyo kwa mlivyo. Nimeshawaambia kumdhibiti Makame ni kazi kubwa sana. Inahitajika kafara kubwa, tena kubwa sana. Hivi mnaweza kuleta ngamia? Ama jasho la kuku? Au nyoka mwari?
na ikiwezekana pia apatikane farasi mweupe kwa ajili ya kafara. Ganga, najua kama wewe pia unahitaji kupewa vitu vya msingi ili moyo wako umeupe. Inamaanisha kama unajua hayo yote, unaweza ukapata njia mbadala ya kumtibu mamangu. Hata hivyo, najua una mke. Twende basi nikakutulize kidogo ili uweze kumsaidia mamangu. Hapana, siwezi kufanya hicho kitu. Sijawahi kufanya tokea nizaliwe na sitakiwi kabisa kufanya. Nikifanya nitakufa. Tafadhali naomba uniondolee upepo wako mchafu. Siwezi kumsaidia mamako. Naomba uondoke. Bwana utaweza. Hapana, siwezi. Twende. Siwezi, hapana. Siwezi. Tamaa zako nilianguka bila kunishika, nililia hakuna aliyosikia. Kifo chako ndio furaha yangu, umenifanya kuwa kivuli changu, umetesa roho, umepasa